Ndugu zangu, jambo lingine ambalo nataka nilisemee ni barabara zetu za ndani. Nikianza na barabara za eneo la Area C ambazo zilikuwa zina mashimo mengi, changamoto ilikuwa kubwa. Hivi sasa ninyi ni mashahidi. Barabara nyingi zimeanza kutengenezwa, na barabara ya kutoka Rose Garden kuja kuunga njia panda pale tayari mkandarasi ameshasaini mkataba na yenyewe itajengwa kwa kiwango cha lami. CCM oye! Tutatua changamoto hiyo katika maeneo hapo ya hapo Area C kuhakikisha kwamba barabara zote zinapitika kwa kiwango cha lami. Lakini katika barabara zilizopo ndani, kwa maana Usabei na maeneo mengine, ndugu zangu, tumeongea na diwani na watu wa TARURA bahati nzuri walikuja wakazipitia, na mimi nazifahamu zina changamoto kubwa sana. Kwa hivi sasa tumekubaliana na watu wa TARURA wataendelea kuzia katika hali ya kupitika, lakini mkituchagua tena awamu hii tumekubaliana lazima tuje na mpango mkakati endelevu wa kuhakikisha barabara hizo zinapitika kila wakati pasipo shida yoyote. Na jambo hilo tumekubaliana na mheshimiwa diwani ambaye naamini mtampigia kura kumpitisha. Baada ya uchaguzi wetu mtakaa tukubaliane barabara zinakopita kwa mujibu wa mipango miji. Maana kuna baadhi ya maeneo grader alikuwa linapita linakutana na beacon, kwa maana viwanja vya watu, lazima hii tuliweke sawa sawa ili tusinyang'anye viwanja vya watu, tusiingie viwanja vya watu. Ikipatikana njia ya kutosha katika eneo hilo, ndugu zangu wa kata Kendege eneo la Usabe, nataka niwahakishia kwamba tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo kubwa kabisa ili barabara zetu zipitike kirahisi. Na kazi hiyo nitaiweza mie pamoja na diwani Mbalanga. Wengine watawapigie ni kelele tu. CCM oye! Kwa naombeni sana mumchague tena ndugu yangu Mbalanga arudi kuwa diwani. Tuikamilishe kazi hiyo ya kutatua changamoto ya miundombinu kwenye kata yetu. Nafahamu kuhusu soko. Tutaboresha soko. Na bahati nzuri tulishaliombea fedha, na fedha zimetengwa, tutaboresha soko lile liandane na hadhi ya jiji la Dodoma, kama ambavyo nimefanya Bonanza, kama ambavyo nimefanya Majengo, pamoja na kule soko la Mavunde cha Ng'ombe. Halikadhalika kwenye kata hii pia tutaboresha soko letu liendane na mazingira tulionayo.